Kabisa. Joan ni nani? Joan? Nimesikia Joan. Eh, ni nani kwa nyimbo? Si kwa nyimbo, ni mtu tu, ni ubuni. Ndio mwenye alikutesa. Hapana, si mwenye alinitesa. Mwenye alinitesa, unajua si yeye majina yake. Naona umetaja tu Joan, Joan. Na kuna kitu ambao mkienda kwa inaitwaje mkifika peak akipiga drum. Anasema sudu, ni sudu. Ina maana nini? Ah, ni jina tu ya kusema tu, yani watu wachangamke. Oho. Haya. Kuna baadhi ya jumbe wananiambia Lulu muulize Tony Young kama una uhusiano wote na Samid. Na ni swali ambalo nadhani umelipata kwa muda. Kwa ajili kidogo mmefanana. Watu nasema tunafanana. Ai, lakini sidhani kama kuna uhusiano wote. Kabisa. Mnajuana like on a personal level? Tunajuana na yeye na actually ni my friend. Ni your friend ama ndo mtu amekumenta wewe kuingia katika tasnia hii ya muziki? Pia amenimenta somehow. Ni rafiki yangu pia. Yeah, unamwangalia yeye ama wengine pia? Namwangalia yeye na wengine pia. Industry ikoje kwa sasa? Naweza sema industry iko poa sababu inalipa. Ukisema inalipa, labda ueleze mtazamaji. Ukisie tu the amount labda per show mna collect kama pesa ngapi. Ndio kuna mtu labda kule anasema ule Tony Young anafanya kazi gani? Hii kazi hailipi. Kuna wengine wanaona kwamba muziki hailipi. Lakini labda mwenye atakusikiza kwa siku hii ya leo atasema hata mimi na sauti na kipaji acha pia ni focus. Sisema ati ile amount nalipwa pasho. Labda unaweza kisia. Nimeajiri vijana kadhaa. Oh, wangapi? Kama watano hivi sita. Kwa kampuni yako? Yeah. Na moja wao akiwa mpiga madrum? Yeah. Inakuwaje bro? Kofiti. Unaitwa nani majina yako? Naitwa wananiita Kadevi. Naam? Kadevi, wananiita Kadevi. Kadevi. Na wewe ni Kadevi kweli? David ni Kadevi. Kadevi, ulianza lini kupiga madrum? Acha niseme nilianza. Nilikuwa nimeanza nikiwa shule. So hata nikiwa shuleni bado nilikuwa na cheza hizi drum. Kwa CU? Nilianza kwa kanisa. Kenye kakuja kidogo. Najua mtu anaendaga una advance. Na miaka ya nyuma ukiwa shule, uliona kwamba kuna siku utakuja upatane na mtu kama Tony Young, mu share the same stage? Sikuifikiria, lakini ilikuwa matamanio yangu sana. Ilikuwa natamani sana, ilikuwa naona kama ni mtu nimeona akicheza kwa TV. Nilikuwa natamani sana sana sana. Kiwango hicho. Okay. Wewe umejiunga naye lini, wakati gani? Tulijiunga naye wakati wa COVID. Oh, ndio umeanza naye? Yeah, tulianza naye. Najua ulikuwa na maono kwamba Tony Young ni msanii mkubwa atakuja atuenue sisi kama kampuni. Actually kuna wakati tulipatana huko ameanza za testify hiyo. So aliimba mahali tulikuwa tunaimba kidogo na mwimbaji mwingine. So akaimba kidogo, nikamwambia na bro unaimbaga? Kaniambia hapana. Kaambia hebu try, jaribu. Naona yeye ni msanii mkubwa. Akakujibu nini wakati huo? Aliniambia mimi siimbagi. Lakini aliniambia, nilimuuliza kama kuna songs zake ameandika, akaniambia bado sina. Lakini niko nazo nimeandika, lakini sijazi produce. Yeah. So nikamwambia hebu try kitu kingine. Na ukavutiwa kabisa na uimbaji wake? Nilivutiwa na uimbaji wake sana. Na kitu gani labda unapenda kutoka kwa Tony Young? Wajua sisi tunamjua tu kama mwanamuziki wa Mugithi. Yeah. Lakini kuna vitu ambavyo nyinyi mnakaa na yeye, kuna vitu ambavyo mnaona na kuna vitu ambavyo hampendi. Huu ni wakati wa kusema, kuna kazi hata utamfuta job. Acha aseme tu Tony Young sangina anachelewa kuamka. Kuna kitu haikuangi sana kawaida kwa wasanii wakubwa. Yeah. Unapata wafanyikazi wake kidogo wanawatenga. Lakini kwake tuko ananichukulia kama bro, anachukulia kama brother. So tuko naye kila mahali kama ni muziki. Na hiyo ni kweli kabisa, manake tumeona wiki iliyopita mlikuwa hapa. Na wiki hii mmekuwa hapa, na ukweli kabisa mtazamaji ni watu ambao wameshibana kabisa. Mnapendana na muendelee hivyo hivyo. Lakini kwa sasa tunapumzika kidogo, tutarudi baada muda sio mrefu. Wacheze nyimbo moja. Lakini sio ya Joan. Sio ya Joan? Okay, sawa. Hamna Lulu. Hamna Lulu.